Twasoma, soma ni njema sana. Oh, Twasoma we, Twasoma na, via pana. Thank you.
Kavumilia kusikia kila neno lililotoka kinywani mwake, Mungu atakubariki. Kwa sababu Biblia inasema heri, yani amebarikiwa yeye asomaye na yeye asikiaye. Kwa yote tumebarikiwa. Mungu awabariki sana. Hebu basi wakati tunapoondoka, huyu Mungu ambaye tumejitolea namna hii kwake. Kwa sababu anasema ibada pasipo kujitolea haina maana. Mungu ambaye tumejitolea kukaa kweli kwa masaa matatu karibu, tukisikiliza tu, hamna mtu aliyetoka nje, hamna mtu aliyesusa, hamna mtu aliyekunja ndita hata moyoni, Mungu huyo atatubariki. Nabii anasema kama kuna neno zuri sana la kumwambia mtu, mwambie Mungu akubariki. Na kama litasemwa kutoka moyoni, lina nguvu tu ile ile. Nguvu ile ile tu sawa na iliyoumba dunia. Kama litasemwa kutoka katika moyo mnyofu nao maanisha. Basi hebu lipokeeni ya kwamba Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa kunivumilia kitu fulani ambacho moyoni mwangu nitaka kukileta. Naamini ya kwamba kimefika. Huenda kwa kurukaruka hapa na pale, lakini naamini ya kwamba mzigo uliokuwa moyoni mwangu nimeutua. Kuna kitu fulani ambacho kila wakati tukienda tunakumbushana, na hiyo inafanya kanisa zuri. Bwana awabariki sana. Kuhubiri umkamata mwenye dhambi, lakini kufundisha umweka mtu mahali pake. Basi inua mkono wako tu kama una haja yoyote, nami nitaomba maneno machache mno, lakini ambayo naamini ya kwamba yataleta maana. Baba mpenzi, angalia watoto wako hawa wanaoweza kustahimili kumsikia mtu asiyeweza hata wakati mwingine kupangilia maneno kama mimi. Lakini neno lako daima limekuwa si neno la kitaalamu. Kuna watu ambao wamefunzwa namna ya kusimama vizuri mbele ya watu, wamefunzwa katika vyuo namna ya kupangilia maneno yao moja baada ya jingine ili kuwasisimua watu. Lakini Baba, ulisema kanisa lako si mahali pa burudani. Haungefanya pawe mahali pa kuja kujiburudisha, bali mahali ambapo uzima unatolewa. Na mahali uzima unapotolewa, panakuwa na mchafuko wakati mwingine. Panakuwa na hali wakati mwingine ngumu. Lakini katika yote unawapa watoto wako uzima kwa njia hiyo uliyoikusudia wewe mwenyewe. Basi nakuomba kwa ajili ya watoto wako hawa, kila mmoja aliyeinua mkono wao juu. Mungu, ninakuomba na kukusihi sana. Nakusihi Mwokozi, nakuomba sana. Hebu asiwepo mmoja mahali hapa ambaye atarudi nyumbani kwake akiwa si mbarikiwa. Kwa lile ambalo wamelishikilia moyoni mwao, nikafanya wainue mikono. Nami nikiwa nimeinua ya kwangu pia. Na kuomba Baba ya kwamba utalitazama hilo. Lakini si hilo tu. Wewe ulitufundisha ya kwamba mtu akikupiga shavu moja mgeuzie na la pili.
akikulazimisha msilimbikize maili mbili, maili moja mpeleke mbili, na ukatuambia ya kwamba wewe ungetubariki katika kipimo cha kujana kufukua sukwa. Basi Baba, wewe uliyetufundisha hivyo, bila shaka unaweza kuyafanya hayo. Hebu usimbariki tu ndugu au dada katika lile ambalo ameinua mkono wake kwalo, lakini nenda maili nyingine zaidi. Baba, tunakumomba umuende maili nyingine zaidi kila aliyeinua mkono. Hata jambo lile ambalo halikuja mawazoni mwake, ndivyo ulivyofanya kwa Sulemani. Alipokuomba hekima ili apate kuongoza watu wako, ulimpa pia na kile ambacho hakuomba. Umekuwa hivyo daima. Basi nakuomba Baba, mchana wa leo jambo hilo likafanyike mwili tena. Watoto wako wanaposhusha mikono yao walioinua juu, wapokee kile walichoomba na kile ambacho hawakuomba. Watoke mahali hapa wakiwa wabarikiwa. Naamini kwamba Mungu umefanya hivyo. Unifanyie na mimi hivyo hivyo Baba. Na kuomba katika jina lako Yesu Kristo. Na tunaamini sote ya kwamba hiyo imefanyika na imetendeka. Na sote tuseme amen. Bwana wabariki sana.